Tunashukuru sana viongozi na kamati ya amani Turkana kwa kuhakikisha kwamba amani inadumishwa kwa kitendo kama hichi. Hii ni ishara kubwa, ishara tosha kwamba amani sasa watu wamekubali, maana haijawahi wezekana kwamba mtu anaiba bunduki na kurudisha. Tunashukuru sana na tunawaombea Mungu. Asanteni. Tunaenda na mashini yetu. Haya moja moja moja. Sawa. Pita. Hii ni ishara tosha kwamba tumekubali amani. Tunataka dunia yote waone na waelewe kwamba we have decided kwamba hatutarudi nyuma tena, hatutapigana tena. Kwa hivyo tunahitaji serikali itekeleze pia majukumu lake. Serikali ya county mara moja watoe services ya county kama maji, kama hospitali kwa watu.